Hey, unajua nani? Kichwa. Unajua nani anajuaga? Unajua Patrick Kimochini knows this moment my paper right. Now we are unlocking the gift. Anajuaga mkate yangu ni gapi? Broadway. Sika. Anajuaga soda yangu ni gani? Sprite. Anajuaga soda yangu ni gani? This is Akatase of Patrick, Father Patrick Moshi. Manaona, aliniona sikitini. Nikikunya. Kwa hivyo, we thank God sababu ya alimwema. Songeni kwa kichwa Juli. My Lord. Guess what? Unajua hizi. Hiyo na ipike moja moja. Hiyo squeeze hii. We are unwrapping the gift now. Hey, na kwashi. My mashiore. Nema nuku. Nekuwa. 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 Nekuwa.